Kristo aliye Bwana na Mwokozi, wote tuseme amen. Tukae watumishi wa Bwana. Fungua Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Hasa naweza tukaanzia 28. Warumi 8 mstari wa 29, tutaanzia mstari wa 28, lakini pia tutasoma Wafilipi 4:13 na Zaburi 50 mstari ule wa 5. Warumi sura ile ya 8 Rumi sura ya 8 mstari wa 29, tukianzia mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote kabisa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Wale wanaompenda Mungu anafanya kazi pamoja nao. Fanya kazi pamoja nao katika kuwapatia mema. Wakifanya anawapatia mema. Wakifanya anawapatia mema. Na hasa walioitwa kwa kusudi lake. Hakuna yeyote mbele za Mungu ambaye hajaitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kila mtu ameitwa katika kusudi la Mungu. Ile kuzaliwa tu, hata ulipozaliwa umezaliwa kwa ajili yake. Kwa sababu ukiangalia Kolosai 1, kabla tujasoma yale maandiko mengine, hebu tuangalie Kolosai 1:16. Yani alipotuumba hata tumboni mwa mama zetu, kabla hatujatokea, yeye alituumba kwa namna yake, yani kwa jinsi ya namna ambavyo anataka tuwe tofauti na wengine. Kolosai 1 mstari ule wa 16 binasema, katika Kolosai 1:16 anasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika yeye nani? Yesu. Vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake aliyoiamua yeye, njia yake, method yake, way yake, yani namna yake, style yake, mtindo wake, yani alivyoamua yeye. Kuna kitu ambacho alikuwa amekiandaa, mpango alikuwa ameuandaa. Sasa anamuumba mtu wa namna yake, mwenye vipawa vyake vya aina fulani, ili aje atimize kazi ambayo amemwitia. Kwa hiyo alimuumba kwa njia yake na kwa ajili yake. Zinaposema kwa ajili yake ni kwa sababu ya yeye
anachotaka ukifanye kwa ajili yake. Hatupo kuishi kwa ajili yetu sisi, lakini tumetokezeshwa kwa ajili yake yeye. Sasa hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana kukielewa. Warumi 8 mstari wa 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo kila mmoja yuko kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu hana haja ya kuleta kitu kilicho takataka ambacho hakitamfaa. Mungu huwa habahatishi. Mungu hawezi kuleta kopi na kala tu bila uhalisia wa kitu. Na ndio maana wewe you are unique somewhere, yani wewe ni wa kipekee mahali fulani. Asipoweza mwingine, angelikiweza kitu chako, isingekuwepo sababu ya wewe kuwepo. Amekuleta kwa madhumuni fulani, kwa kusudi fulani ambalo ni lazima ulielewe, uombe mpaka lifunuke. Kwa nini wengine hawajapewa nafasi ya kuishi, wewe umeishi? Wengi sana walikuwa napambana kupata hiyo nafasi, wangeweza kuwekwa hapo, lakini Mungu alisema hawa wote huyu ndiye. Kwa hiyo kuna kusudi fulani ambalo limekusudiwa, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hapa inaonekana basi katika mpango wa Mungu, baada ya adui sasa kuwa amekosea, adui ameshakosea, yani kwamba shetani alikuwa ni Lucifer, lakini akawa amekosea, kawepo hapo duniani. Haya, na hata katika mbingu kadhaa. Haya, lakini sio mbingu ya Mungu, aliondolewa. Sasa baada ya hapo sasa tena kaja kamdanganya Adamu wa kwanza. Mbingu ikaamua ikaweka baraza. Mbingu ikaamua ikaweka baraza, nani atakaye kwenda kuwaokoa ndugu zetu, maana hao ni sura yetu na mfano wetu. Yesu akajitoa akasema, wala sio malaika wala yeyote hakuweza. Yesu katika nafsi ya Mungu mwana, Yesu akajitoa kwamba mimi nitaenda. Kama jinsi ambavyo Isaya aliulizwa lile swali, ni mtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Lile swali ni lile swali ambalo liliulizwa mbinguni, lakini kipindi cha Isaya tena likarudia. Lazima maneno yaje yarudie mara 2 mara 3 ili yawe ushahidi. Hata wakati mwingine kama kitu kiko mbele, Mungu huwa analeta kwanza picha, alafu halisia unatokea mbele. Kwa hiyo sasa moja kwa moja ni nani ambaye atakaye kwenda kwa ajili yetu? Swali linaulizwa huko mbinguni, nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Utatu umekaa, halafu mbingu inaulizwa, malaika hakujitokeza, Yesu akajitokeza. Lakini pia swali hilo lilipoulizwa kipindi cha Isaya, kwa sababu Isaya ameshatakaswa, Isaya naye akawa tayari na yeye amekubali. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo ilivyotokea hivyo. Naona jinsi mnavyohangaika. Haya, andika tabia, hamasa na utoaji huleta mafanikio ya viwango vikubwa au viwango vya juu. Tabia, somo letu, tabia, hamasa na utoaji huleta mafanikio ya viwango vya juu. Leo tatuzungumzie, kama muda utatosha, mambo 3 uyaelewe kwa kina: tabia, hamasa na utoaji. Haya,
huleta mafanikio ya viwango vya juu. Mungu ameficha eneo la mafanikio na baraka kwenye maeneo matatu: tabia, hamasa yako ambayo ni shauku yako. Nataka yani ifike sehemu furahie, hadi furaha yenu mzae matunda mpaka furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo kumefichwa ndani ya tabia, hamasa na utoaji kuna baraka halafu za viwango vya juu. Kwa hiyo nataka tuweze kuelewa hivi tangu asili, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Ili linaweza likakubabaisha sana. Bwana, ninyi ndio mmeokoka bwana, mlichaguliwa tangu asili, sisi hatumo. Sio maana hiyo. Haina maana hiyo. Yesu basi angechagua watu atakaowafia, lakini alipokufa pale msalabani, kila mmoja ana haki. Akiamini ile kazi, yeyote akiamini ile kazi, ina reflect, inaleta taswira. Yani ile kazi kwa imani inakuja ndani mwako. Kwa imani unakuwa kufa pamoja naye, umezikwa pamoja naye na umefufuka pamoja naye. Makosa yako yamefutwa, kila kitu kimetakaswa kwa damu ya Yesu. Kazi ni kwamba yeye alipokufa pale msalabani alitulipia deni, alilipa fidia ya lile ambalo Adamu lilimshinda. Yani lile ambalo Adamu alikosea, alafu kukakosekana jinsi ya kurudi kwa Mungu. Yani mpaka anafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo moja kwa moja Yesu akaja ili atukomboe. Akaja ili atulipie deni. Halafu watu wakiamini pale ile kazi, tunaokolewa. Tunakuwa wapya. Tunakuwa na baraka. Haki zinarudishwa. Unatembea katika upya, lakini wewe ni mwanadamu duniani, lakini una Mungu ambaye anayeweza kutembea pamoja na wewe. Halafu ametuachia msaada wa neno, akatuachia msaada wa Roho Mtakatifu, akatuachia msaada wa watumishi wa Mungu na ninyi na sisi sote ambao tunaweza tukajengana tulio hai. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo haya yalifanyika hivyo. Sasa tangu asili, tangu pale ambapo walipokuwa wameamua tumkomboe mwanadamu, Mungu Baba akasema sasa wale watakaompenda mwana, kwa sababu mwana amejitoa kwenda kwao, hata kama muda haujafika, bado nitapitisha kwenye Agano la Kale, hata kama muda haujapita, mimi ninasema hivi, hawa watu watakaompenda mwana, hawa watu ninawachagua, ninawateua, ninawaweka wawe maalum kwa kazi maalum, na watenga. Na nikiwatenga nitawapa vitu vyao ambavyo nimeviweka kwenye store. Hivi ni vitu maalum. Na ndio maana Biblia inasema kwamba nawapenda wale wanipendao, si ndio? Nawapenda wale wanipendao, lakini wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa Mungu tena anawapenda wale wanaompenda. Yeye ametangulia kutupenda, lakini pale ambapo umekwisha kukaa vizuri na Bwana, basi anaendelea kukuonyesha upendo wake na kukupa hivyo vitu. Kwa hiyo kazi ya msalabani inamhusu kila mtu ulimwenguni, yeyote yule. Bwana hajateua mtu, hajafanya chochote kwamba hawa hawatapata wokovu, hawa watapata wokovu. Sio maana yake. Maana yake aliwazia, aliwachagua tangu asili. Maana yake alipanga mipango, akaratibu mipango, akaweza kuwazia mambo ya mbele. Watakao muamini mwana, watakao kuwa wanamcha Mungu, wakiamini hata manabii, njia ambayo itakayohubiriwa na manabii wa kweli. Hao watu watakaochagua hivyo. Mimi kwanza nimewachagua. Mimi sichagui watu ambao ni waovu wanaokataa mpango, na wachagua wote watakaochagua.
Lakini ninawaweka katika eneo maalum ambalo watapata vitu maalum, watapata mambo ya taji na vitu mbalimbali kutokana na chaguzi zao, lakini mimi ndiye nimewachagua. Kama Mungu Yesu Kristo alivyochagua kuacha mbingu alafu atakwenda kule awaokoe, nami naamua kuwaweka upande wa Yesu. Upande wa Yesu nimeliwaza hilo, nimelipanga hilo, nilitakuwa hilo, nitatembea nao, watakuwa wanangu, watakuwa watoto wetu, mwishoni kabisa tutatawala nao milele na milele. Melewa juu ya eneo hili. Hili linasumbua katika mambo ya imani. Anasema Bwana, ninyi ndio mmechaguliwa Bwana. Tangu asili alichagua. Alichagua pale Yesu alipokuwa ameamua kutukomboa mwanzoni pale, kabla ya mambo mengine hayajaharibika sana. Mbingu ikaulizwa kwamba nani ni mtume. Yesu akaamua hivyo. Sasa Mungu Baba akasema, sasa wale watakao kukubali, wale watakao amua kufanana na wewe, nitawaweka upande wako, utafanana nao, watapata neema, watapata mambo mbalimbali. Sasa hili ni neno ambalo ni muhimu sana ulielewe. Ulielewe. Na hata mstari wa 30 unaendelea kusema, na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Baadaye akawaita, walipoitwa akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, kwa sababu wamemchagua Kristo na mambo ya msalabani. Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo kutakuwepo na kutukuzwa. Hizi ni process ambazo zimekuwepo. Amewazia kwamba wale watakaoielewa Injili, watakaoelewa kazi ya msalabani, wakaamua kumwamini Yesu Kristo, mimi hao nawachagua. Naamua kuwatoa katika hali ya kawaida na waweka kwenye hali ambayo ni ya kiungu. Watembee katika hali ya kiungu, ni watu maalum, ni timu yetu ya kimbingu itakayofanya mambo ya kimbingu. Sasa hawa nitawaita kwenye kazi pia maalum, kwa sababu watakuwa na vipawa maalum, na ninawahesabia haki. Hawatakuwa ni watu ambao hawana haki. Watazungumza na mimi, wako tayari kutembea nami, wako tayari kutembea na mbingu, wako tayari kuhudumiwa na mbingu, wako tayari kuhudumiwa na malaika, wako tayari kuhudumiwa na Roho Mtakatifu, wako tayari kuhudumiwa na mbingu. Nimechagua, nimeamua ya kwamba wawe upande wa Kristo, watendewe haki na wahesabiwe haki kupitia damu ya Yesu itakayomwagika. Halafu nitawatukuza, watapewa mwili wa utukufu. Nitawatukuza, nitawainua, watakuwa hawana hali ile ya kufa milele, watakuwa na uzima wa milele. Usipoelewa Injili ya Rumi vizuri, unaweza ukafika sehemu ukajiona ni kama hujawa na haki fulani, lakini una haki zote. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Sasa Filipi 4 mstari wa 13, nayaweza, hebu sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo ni hamasa, si ndio? Haya, Zaburi 50 mstari wa 5. Zaburi 50 mstari ule wa 5. Zaburi 50 mstari ule wa 5. Nikusanyie wacha Mungu, nikusanyie wacha Mungu wangu, niliofanya agano nao. Waliofanya agano nami, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwanza sisi tumefanya agano na Mungu kupitia sadaka, dhabihu ya Yesu Kristo pale msalabani. Umenielewa tumishi? Lakini tunaunganika na Bwana katika kumwabudu, pia tunajitoa dhabihu. Katika eneo la utoaji
ulipotoka nyumbani, utoaji umegawanyika katika maeneo matatu makubwa: kutoa uhai wako, kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu, kufanya vitu vya Mungu. Hiyo ni aina ya utoaji. Lakini kuna kutoa vitu kumpa Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kutoa vitu ulivyo navyo. Hatukuzaliwa navyo, tumejaliwa kuwa navyo, tuonyeshe jinsi tunavyompenda Mungu. Halafu tunavitoa kwenye kazi ya Bwana. Tunavitoa madhabahuni, anavipokea. Yeye anaendesha kazi yake kama alivyoagiza. Halafu kuna kutoa vitu, namba 3, kuna kutoa vitu kumpa mtu. Yaani pale ambapo umeguswa kumsaidia mtu mwingine. Kuna kutoa vitu kumsaidia mtu kutokana na sauti ya Roho Mtakatifu na kwa uthibitisho. Hayo mambo sasa tukiyaelewa vizuri, tutafanikiwa kwa viwango vikubwa. Rumi 8 mstari ule wa 29, lakini tumeanza kusoma 28 mpaka 30. Hasa kuna neno moja ambalo liko pale ambalo linasema 29, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mwana wake. Hapo wafananishwe na mwana wake. Tabia za Kristo ndio ziwe tabia zetu. Hali ya Kristo ndio iwe hali yetu. Tukimtazama mwenye kuanzisha imani na mwenye kuikamilisha, na hakuna kazi ambayo atakayoianzisha ambayo hataikamilisha. Hebu mmoja atusomee Filipi 1 mstari wa 6. Filipi 1 mstari wa 6. Filipi 1 mstari wa 6. Talizungumze pole pole hasa eneo la tabia. Tabia, ukiipoteza tabia, umepoteza thamani zako zote. Angalia, uwe makini sana kwenye tabia. Utavuta vitu vyote kutokana na tabia yako. Kibali kutokana na tabia yako. Hebu soma hapo Filipi 1 mstari wa 6. Nitasoma. Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6 nitasoma. Nami niliaminio ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kwa hiyo aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu, kitu chochote kikianzia moyoni, vision yoyote ikianzia moyoni, halafu ikaanza na Mungu, inaushinda ulimwengu. Kwa sababu chochote kilichozaliwa na Mungu, kuzaliwa ni nini? Ni kutokezeshwa, ni kuzalishwa, ni kuanzishwa kwa kitu. Sasa chochote kile ambacho kitakachoanzishwa moyoni mwako na ukaunda imani kwa Mungu wako kwamba amekianzisha Mungu mwenyewe, kinaushinda ulimwengu. Hiyo ni silaha kubwa ambayo kwanza uiamini, halafu wewe ujiamini kwamba hiki kitu sijakipata kwa mambo yangu, kimeletwa na Bwana, ni wazo la Bwana limepandwa ndani yangu. Kwa nafanya kitu ambacho yani nina nguvu nacho. Lazima uangalie kitu ambacho ni hamasa yako, kitovu chako, maisha yako. Usifanye kitu cha pembeni. Usifanye kitu ambacho ni tawi. Kwa mfano wa mti, tawi unashughulika na matawi. Shughulika na shina. Shughulika na shina la tatizo. Shughulika na shina la maisha yako. Shughulika na shina la kusudi la maisha yako. Shughulika kwa nini unaishi? Nini ambacho unachokionyesha? Nini sasa Bwana anapata? Nini uhai wako? Nini nguvu yako? Nini unamwonyesha Bwana? Nini unaionyesha jamii? Ni kitu gani hasa
You are chronic in it. Yani wewe ni mwenyewe katika hicho kitu. Ni kitu gani? Onyesha basi uhai wako. Onyesha Bwana kama wewe hujafa. Maana kitu ambacho kimekufa hakiwezi kujitikisa, hakiwezi kutembea. Onyesha nguvu yako, elimu yako, utaalamu wako, ufundi wako. Onyesha kwamba una Bwana. Onyesha ya kwamba umelielewa neno. Onyesha ya kwamba una Mungu aliye mkuu. Fia jambo moja. Chagua jambo moja la kufia. Basi mwambie mwenzako, leo ni leo. Badilisha tabia yako. Tabia ya kuchukua hiki, chukua hiki, fanya hiki, vinakuchanganya. Vingine ni matawi. Soma matatizo yako mangapi, alafu shina la matatizo ni nini? Chimbuko la tatizo hilo ni nini? Paka limezaa matawi mengine ya matatizo. Shughulikia hilo shina. Unajua Daudi angeshughulika na viaskari vya Filisti, asishughulike na Goliath ambao ulikuwa ndio tatizo. Paka limetikisa wana wa Israeli. Paka Sauli anafika sehemu kanywea. Anatukana Mungu, yuko tu. Bwana. Daudi akasema, ana miaka 17 kijana. Futi 3 na sentimita kadhaa. Jamaa ana futi kwenye 12 huko. Hakuangalia urefu, hakuangalia ufupi wake, hakuangalia urefu wa tatizo, hakumwangalia Goliath kwamba ana fumo, anapanga na nini. Alimwangalia Bwana na kazi yake. Akasema, unanijia kwa fumo na mikuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Shangilia Bwana Yesu. Sasa hivi tunakwenda kwa jina la Yesu. Zamani kabla ilikuwa ni jina la Yesu. Sasa nizungumze kidogo juu ya tabia, halafu nitazungumza juu ya hamasa, nitazungumza juu ya utoaji, japokuwa nimeshaanza kufafanua. Bwana asifiwe. Tabia Kiyunani, neno la Kiyunani, ukilitafsiri neno la Kiyunani linaleta maana ya sura. Tabia ukitafsiri kwa neno la Kiyunani ni sura. Ni kama uchukue sarafu ile, sarafu, halafu utaona sura. Sura iliyoko pale. Muhuri ulioko pale. Kwa hiyo chapa ni chapa ya kitu. Ndio tabia. Kwa hiyo tumeitwa ili tuwe chapa ya Kristo. Tumeitwa ili tuwe sura ya Kristo. Tabia ya utakatifu kama Kristo alivyo mtakatifu. Tunapozungumza juu ya tabia, lazima tuenende kama alivyoenenda. Hebu soma waraka wa kwanza wa Yohana 2:6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari ule wa 6. Tuenende kama alivyoenenda. Lakini pia unaweza ukaandika Petro wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza 2:21 kwamba mfuate nyayo zake. Fuata nyayo za Kristo. Msome Kristo, muishi Kristo, mnene Kristo, fanya kazi ya Kristo. Basi pamoja na kazi zingine ulizonazo, muunganishe Kristo katika kazi zako, maisha yako, huduma yako, utumishi wako. Kila kitu kitaenda vizuri, kwa sababu si wewe uliyejileta duniani. Haya, hebu soma waraka wa kwanza Yohana mstari wa 6. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala tuifanyi iliyo kweli. Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 6. Hebu isome tena. Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 6. Ndio. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, ndio imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Hapo ndio nilikuwa natafuta hapo. Yaani yeye anayesema kwamba yuko ndani ya Kristo aenende vile vile alivyoenenda. Vile vile. Sasa hapo inatakiwa Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu ni msaidizi. Rumi 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Rumi 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Kwa sababu
kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake. Uwezi ukaishi kwa nafsi yako. Yaani wewe umejileta duniani, unaishi kama wewe unavyotaka wewe. Hakuna miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afae kwa nafsi yake. Uwezi ukajiondoa duniani hapa kwa kuondoka, labda kama unakunywa vidonge mpaka unajiondoa, matatizo yamekuwa mengi, halafu unajinyonga, unajiondoa, utaenda jehanamu. Kwa sababu hujajileta hapa duniani halafu ujiondoe kama unavyotaka wewe. Kwa maana hakuna kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Umenielewa utumishi wa Bwana? Mshangilie Bwana Yesu. Yaani kifo chako kinaamuliwa na Mungu. Fanya vitu, usiogope. Fanya vitu kwa upana. Anasema wakati mwingine kwenye Zaburi 81 mstari wa 10, anasema panua kinywa chako nitakijaza. Hebu nisome hilo. Panua kinywa chako. Sasa unafikiri ni kupanua kinywa? Ongea mambo makubwa. Ongea mambo ya maana. Ongea picha kubwa. Mimi nitaijaza, mimi nitaitimiza. Weka ramani kubwa. Timiza jambo ambalo ni alama, tujue na wewe ulikuwepo duniani. Hebu soma 81:10. Zaburi 81 mstari wa 10 nitasoma. Mimi ndimi Bwana Mungu wako, niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako, nami nitakijaza. Fumbua kinywa chako sana, sio kidogo. Fumbua kinywa chako sana. Sasa kufumbua kinywa cha sana ni kuongea vitu vidogo. Ongea picha kubwa. Sema jambo ambalo ni pana, halafu nitalijaza. Uwe na vision kubwa. Halafu usianze kuisema vision yoyote ile ina majaribu. Mwenzako hajapewa ambacho wewe umeguswa moyoni, halafu naanza kumsimulia, si atakufisha moyo. Wewe utajenga gorofa wewe. Wao watu wa kujenga gorofa. Na ninyi wenyewe mtanunua gari ni. Unasema utalima eti heka 10. Heka moja yenyewe ulimi. Wewe unaweza lakini kama una vision ya heka 10, it is okay. Kwa sababu ulikuwa huwezi zamani. Wengine wana heka 100. Utafika mpaka heka 200. So it is just vision. You can start somewhere. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tabia, chunga tabia. Mwambie mwenzako chunga tabia. Na hamasa zako sio hamasa za mwingine. Usiipeleke haraka hamasa kabla haijatimia, haijaleta matokeo. Unaisema ili iweje? Unajionyesha. Fanya kwanza. Halafu wao watakuja kujifunza kama wanataka. Hawataki waendelee na mambo yao waliopewa. Tutajengana kwenye mambo mengine. Kwani unatoa siri uonekane? Kuna vitu vingine lazima ufunge siku 3, vingine siku 7, zingine siku 21, zingine siku 40, kutokana na uzito ulionao. Sasa wewe unakaa, mwingine ana vision ya kufanya tu ya siku 5 ndio anafunga, ndio anapewa. Wewe siku 40 utafanana naye. Wengine siku 120 anapiga 40 ya kwanza anapumzika, piga 40 ya pili anapumzika, piga 40 ya tatu. Gharama hiyo. No pain, no gain. You can't gain without pain. No cross, no crown. Huwezi. Lazima upate cost yake. Maisha ni cost. Leo ni leo. Maisha ni kitu kingine. Umenielewa? Maisha ni kiwanda cha kuzalisha
tabia za kiungu, kuzalisha alama ambazo umezizalisha, kuonekana uliishi duniani, usiwe mzururaji duniani. Lazima ijulikane ya kwamba ulipita pia Chalinze, ulipita mahali fulani, uko Tanzania. Hata kama utaenda kuishi baadaye Marekani, it is okay, lakini Tanzania ulipozaliwa ni kitu gani umekifanya? Lazima uonyeshe alama kwenye eneo ambalo chimbuko lako. Tena Yesu amekuokoa, si amekuletea baraka zote? Mnanielewa? Haya, sasa andika funguo 5, 5 keys, funguo 5 zitakazo kuwezesha kufanikiwa katika mafanikio unayoyatamani. Je, unayoyatamani? Tamani mafanikio makubwa, kufanya kazi ya Mungu kwa viwango, na halafu maisha yako kwa viwango, kila kitu kwa viwango. Kwanza wewe ni mtu wa viwango. Wewe ni nakala. Wewe ni simama dede nikupe mkate. Na wauliza leo, mwambie mwenzako, hivi wewe ni simama dede nikupe mkate? Hujaanza kutembea tu. Simama dede kila wakati nikupe mkate, mtu wa kubembelezwa ndipo asimame, ndipo atembee. Simama dede nikupe mkate. Muulize mwenzako, simama dede nikupe mkate ni wewe? Sema, mimi ni mtu mzima, naelewa kwa nini ninaishi, kwa nini nimeokolewa, kwa nini nimeitwa. Mambo 5 ambayo ni ufunguo. 1, tafuta kibali mbele za Mungu. Very simple. Tafuta kibali. Kibali ni ruksa, kibali ni ridhaa, kibali ni fursa. Unapewa kuongea, unasikilizwa, mbingu inakusikia, inakwenda na wewe. Kibali. Wote ambao wamefanya mambo ya ajabu, kibali. Kibali kwenye kazi yako, kibali. Kibali kwenye ndoa, kibali. Kibali kwenye eneo la biashara, kibali. Kibali kwenye jamii, kibali. Kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kibali. Yesu naye alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Samueli, kibali mbele za Mungu, mbele za wanadamu. Walioyafanya ni madogo. Kina Danieli wale mbele za Mungu, mbingu inakupenda sana, wewe ni mtumishi wa Mungu, mpaka inaagizia malaika. Kibali mbele za Mungu, mbele za wanadamu. Kibali cha kwanza hicho. Cha pili, anza na kile ulicho nacho. Anza na kile ulicho nacho. Tathmini ulicho nacho. Una nini Musa? Na fimbo. Nyosha fimbo. Aliponyosha, alipotii kile alicho nacho, pakatokea njia. Daudi ana nini? Kombeo. Piga adui kwa kombeo. Ndio experience yako ulionayo. Ukakopa experience. Uwe wewe halisi. Ukimuona Dani kulona anaruka hivi, pepo zinatoka. Kina Moses kulona wako anaruka hivi, pepo zinatoka. Akinyosha hivi, akizungumza, pepo zinatoka. Akisema yo inaitika. Tafuta na wewe yo yako. Usiigize. Tafuta na wewe kitu. Ukizungumza watu wanakusikiliza, unakaa attention. Vile ni vipata usikivu tu. Wakati mwingine anataka kueleza jambo zito, kwa hiyo atulize. Sasa ndiye anapiga yoo ile. Yoo ni kama kujienjoy hivi. Kwetu sisi watu tuliokoka, watumishi wa Mungu, halafu analeta kitu. Sasa na wewe unaigiza, na unaruka hivi, pepo hawatoki. Haya, unapiga yoo yako, hakuna majibu. Tafuta na wewe cha kwako. Wewe you are different, you are unique. Allah. Yaani mimi ningeweza mambo yako, isingekupa sababu ya wewe kuwepo. Ungeweza ya kwangu, mimi nisingekuwepo na sababu ya kuwepo. Nipo kwa sababu kuna kitu ambacho hakijawahi kupeguliwa duniani tangu dunia imeanza mpaka mwisho.
Hakuna aliye mimi jana, leo na hata milele. Tunaweza kufanana sura, it is okay. Tunaweza tukawa mapacha, it is okay. But I'm unique somewhere. Ebu jikubali. Bwana asifiwe. Ebu jikubali. Yaani Mungu amekupa dunia hii uitawale na kila kitu. Ukipewa ofisi, tawala ofisi baba, tawala ofisi mama. Ukiingia kufundisha unapiga mpaka chaki zenyewe zinasema kweli tunashikwa hapa. Kalamu kiandika inasema yes, hapa natumika kuandiki, yani hapa naandika. Nimempata aliye study wa kuandika. Unasoma kitabu mpaka kinakusoma we mwenyewe kama nasomwa. Chezo. Unasoma mpaka unasoma vinasomeka. Vinakusoma vyenyewe, kwa kweli nimesomwa hapa. Yaani unavisoma mpaka unavitendea kazi. Unavitendea kazi. Haya, wewe somaga alafu unaweka Biblia kwenye chago. Haya. Sisi hatuwezi vitu kama tunaisoma Biblia mpaka inasomeka. Haleluya, haleluya. Anza na ulicho nacho. Sasa leo sitafafanua sana kwa mambo ya ndani kwa sababu tuna mambo mengi kidogo. Jambo la tatu, fanya kazi kwa bidii na maarifa. Kiroho, kimwili, kikawaida. Fanya kazi kwa bidii na maarifa. Kwa juhudi na maarifa. Indozi nguvu yako pale. Yaani na maarifa, tafuta maarifa ya hiyo kazi. Tafuta techniques za hiyo kazi. Tafuta mbinu za hiyo kazi. Watembelee waliofanikiwa katika hiyo kazi. Waulize mbinu mbalimbali na mambo waliopitishwa, na wewe ikupe experience, na wewe utakuwa na majaribu yake, lakini itakusaidia kutokana na jinsi ambavyo umekutana na watu ambao wamepitia eneo lile. Hutaweza mambo yote. Tafuta pala ambapo panapokuchokonoa ukachokonoleka. Ukawaka moto. Bwana asifiwe sana. Na ukadesign vitu ambavyo sio vya kawaida. Chora kitu ambacho hakijawahi kuchoreka. Fanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika, lakini anzia vitu ambavyo vinavyofahamika, nenda katika vitu ambavyo havijafahamika. Namba 4, jifunze kufanya kazi zako kwa kuweka malengo, mipango na mikakati. Jifunze kufanya kazi zako kwa kuweka malengo, mipango na mikakati. Uwe mtu wa ratiba. Jifunze kufanya kazi zako kwa kuweka malengo, mipango na mikakati. Uwe na daftari la mipango. Hata Mungu mwenyewe ana daftari la mipango na kitabu cha mipango. Haya, Zaburi 139 mstari wa 16. Zaburi 139 mstari ule wa 16. Soma hapo. Nasoma. Ndio. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Sasa chuo cha mipango ni kitabu cha mipango cha Mungu. Kabla hajamleta mtu, anaandika kwenye kitabu cha mipango chuoni mwake, habari zangu ziliandikwa kabla siku zangu hazijakamilika. Kabla mimi sijakamilika ndani ya tumbo la mama yangu, mambo yangu na siku zangu ziliandikwa kwenye chuo cha mipango ya Mungu. Mwendee Mungu, ndiye ana siku zako za kuishi, na ndiye aliye na mipango yako. Mungu kama anaandika, wewe inakuaje? Mungu ana rekodi. Mungu ana rekodi mpaka una machozi. Yaani machozi ukiwa unalia kwa ajili ya jambo fulani, kwa kumaanisha, ana rekodi. Anatuma malaika wana rekodi. Machozi yoyote ya maana. Acha yale ya kukata tamaa. Ya maana.
Nalia kwa ajili ya watu wampate Yesu. Nalia kwa ajili ya kwamba Mungu afungue mlango, Mungu akuponye, Mungu akuwezeshe, Mungu awezeshe familia, awezeshe ukoo, wamuone Mungu katika jamii hii. Unalia machozi. Machozi yale yanaandikwa Zaburi 56 mstari wa 8. Andika hapo Zaburi, au tusomee ndugu, Zaburi 56 mstari wa 8. Kama Mungu anaweza akaandika hata na machozi, anaandika na jina lako. Ukiwa umeokoka ameandika jina. Yale mambo ambayo umeyafanya anaandika kwenye kitabu kingine kinaitwa cha ukumbusho au cha matendo. Chochote kile unachokifanya anakiandika ili uje upate ijara yake. Hebu soma hapo. Zaburi 56 mstari wa 8. Ndio. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Je, hayamo katika kitabu chako? Yes, unaweka kwa machozi ili uangalie ni grade gani, ni uzito gani, ni machozi ya kiasi gani. Machozi yamejaza machozi kweli kichupa. Zamani yani kama unampenda mpendwa, yani ile shada la maua ile shada la maua tunaweka siku hizi za leo, shada la maua. Ulikuwa lazima uandae chupa ya inchi 4. Inchi 4. Rula ina inchi ngapi? 12. Sentimita 30, lakini inchi 12, futi 1. Sasa rula ukate mara 3, yani ile rula inchi 4, na maanisha inchi 4. Kachupa ka inchi 4 ujaze machozi kama kweli unampenda huyo mpendwa, alikuwa mpendwa wako. Jamani, mpendwa katuacha sivyo nani. Haya, wanakusubiri kwenye eneo la kumwaga. Sasa unapomwaga, kama wengine watakuwa na maua it's okay, lakini kwa Wayahudi wako nategea machozi ya mpendwa halisi. Inchi 4 machozi yamejaa. Wakati mwingine hata kulia tuna shida sisi wanaume. Wakati mwingine unaona kabisa huyu ni ndugu, alikuwa karibu, lakini machozi hayapo ya kutafutiza. Wengine wanalia wanabubujika, jamani, wewe unatamani. Sasa kuna mtu mwingine achukua mate yake, jamani wasije wakaniona mchawi. Diana ina sasa ndio akishaweka mate yake pale ndio anajitokezesha ili na yeye aonekane angalau. Mzigo uchungu haujaja moyoni. Ukija tu, hata kama mtu mwingine analia huko nasikia yanalenga yanadondoka yenyewe, na ndicho wewe unataka. Sasa uyabie machozi alafu tegeshe kachupa ka inchi 4 pa ujaze inchi 4. Ilikuwa kazi. Na hizo stories zingeendelea mpaka sasa hivi, mbona tungekuwa nalo wenzetu. Hata machozi yenyewe tunaweka ya mate. Jamani, Mungu anaandika kila kitu, kwa lazima uandike pia. Haya, pambana 5. Pambana na changamoto zote katika safari yako ya mafanikio. Hakuna safari yoyote ya mradi wowote ya maisha yoyote bila changamoto. Umenielewa? Haya, yani pambana kiroho. Pambana. Cha kwanza maombi na kumkaribisha Mungu aweze kukutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Tabia yako ikae vizuri, ili iwe ni tabia ya uungu. Siku nyingine nitaingia kwa ndani. Andika tabia 15. Tazitaja kwa haraka alafu niende kidogo hamasa. Tabia 15 za watu waliofanikiwa kwa viwango vya juu. 15. Wamekuwa na tabia gani wakafanikiwa kwa viwango vya juu? 1. Ni watu waliokubali changamoto.
changamoto inayokuja kwenye eneo lake, kwenye mradi wake. Hata kama unaendesha pikipiki, lazima uangalie katika biashara yako na pikipiki inakuletea thamani gani, unafanyeje. Kuna changamoto mbalimbali, kabiliana nazo. Wanajua changamoto ndio fursa ya mafanikio. Yaani hiyo pointi ya kwanza, walikubali changamoto, walilikubali hilo barabara, lakini walihesabu changamoto ni fursa ya kufanikiwa. Namba 2, wanajenga mipaka. Wanajenga mipaka kwa ajili ya afya zao. Hawali ovyo ovyo. Andika. So unakuja unakula limua, halafu una suti kama hii, au limuhindi kwacha. Basi kama unataka kula muhindi, lia pale, au ingia kwenye gari mwe mnakula polepole. So kwenye jamii na kuona hapo staff kama wewe. Shangilia Bwana Yesu. So unakula ovyo ovyo. Mimi sikukatazi kula, lakini nenda kwenye kanuni hizi. Wanajua mipaka ya afya zao. Hawali wala hawanywi ovyo ovyo. Yaani wanapenda wanatamani sana kinachoendana na mwilini mwao. Wanapenda kuangalia sana kinachoingia mwilini mwao kisije kawaathiri. Namba 3, wanafanya wanachokipenda, sio wanalazimishwa. Yaani kila ambacho kinagusa moyo wako, hamasa yako ni nini, ndio kifanye. Hutafanya vitu vyote. Waweza kuanza na vitu vidogo vidogo kwa sababu hujajua mwelekeo. Unaweza ukafagia, unaweza ukadeki, unaweza ukanini. Baadaye unajua huduma yako ni ipi. Baadaye unajua kitu fulani. Sasa unakiboresha hicho kitu. Wanafanya wanachokipenda. Wanajua kusudi lililowaleta duniani hapo ndicho wanachokipenda, ndicho walichowekewa. Lakini namba 4, wanafikiri walikotoka, walipo na wanakokwenda. Hawaendi kiholela. Huwa wanafikiri nimetoka wapi, naenda wapi, nimefika wapi. Kwa hiyo hakikisha hiyo tathmini, unajitathmini kule. Kwa nini hakujatokea matokeo makubwa niliyoyatazamia? Kosa ni hili. Yaani lazima uangalie walikotoka. Kosa ni hili. Nilipo sasa hivi naweza nikafanya ili kusudi future yangu, mustakabali wangu, wakati ujao wangu kuwe na kitu fulani. Lakini namba 5, hawaumizwi au hawaumizwi na makosa ya walioyafanya, bali hujifunza kutokana na makosa hayo. Kuna wakati mwingine unaumiza unapokuwa umefanya kosa, lakini angalia upande mmoja kwamba Mungu alikuwa amekupitisha ili ujifunze kitu gani. Kwa hiyo sio kuumizwa tu. Hawaumizwi tu na yale ambayo wamekosea, lakini wanajifunza ndani ya hayo makosa, na pale inatakiwa atubu, asirudie kosa. Namba 6, wanajua kusudi lao. Wana maono, wana malengo, wana mikakati. Wanajua kusudi la kuwepo hapa duniani. Namba 5 hiyo. Namba 6 hiyo. Namba 7, wanafurahia kushindwa, maana ndio fursa yao ya kujifunza na kuinuka tena. Ingawa sio kwamba wanafurahia tu kushindwa, lakini moja kwa moja hata kama umeshindwa, mwenye haki anaweza kashindwa mara 7, lakini mara ya 8 kaondoka tena, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukashindwa mara ya kwanza, mara ya pili, ya 3, ya 4, lakini mara nyingine tena ukaendelea. Abraham Lincoln ni rais wa 16 wa Marekani. Alishindwa mara 12 katika biashara, akashindwa kwenye seneta, akashindwa mara kadhaa.
Baadaye mke wake alikuja akatangulia mbele za haki, ikampa pain sana. Yaani mara kadhaa. Baadaye mara ya 13 akawa rais wa Marekani wa 16, Abraham Lincoln. Hebu tumshangilie tu Bwana Yesu. Unajifunza kwenye vitu vingi ambavyo vinaweza vikatusaidia. Kwa hiyo kushindwa kunaweza kukatokea ili kuonyesha kwamba Mungu ndiye msaada wako. Kuna mahali ambapo hutaweza mambo yote, lakini unaweza yote katika yeye anayekutia nguvu. Pale ambapo unakuwa dhaifu, yeye anakutia nguvu ili uweze kumuinua na kumtukuza yeye. Namba 8, wanatenga muda wa kujitathmini, muda wa kutulia, muda wa kuwaza lile ulilo nalo, uchukue hatua gani tena. Wanatenga muda wa kutulia. Kwa mfano, najua unaweza ukawa na muda wa devotion yako, muda wa ibada yako saa 8, saa 9 au saa 10, saa 11, saa 9, saa 10, tizokee. Ili saa 12 ikifika wewe ujiandae kwenda. Au wakati mwingine saa 10 hadi saa 11, at least saa 1 ya kumshukuru Mungu, halafu kumshukuru Mungu kwa kuamsha salama, halafu nasoma neno kidogo, halafu naomba. Unaombea kazi, unaombea maisha yako, unaombea nyumba, unaombea kila kitu, unakabidhi kila kitu, unaongea na Mungu wako kwa ajili ya kile ambacho unataka kwenda kukifanya. Unaombea Mungu akupe hekima utakao kukutana nao, hujajua utajisetije, utakuwa na hatua gani na nini. Mungu akupe hekima namna ya kupambana, maana kule unapokutana watu ni mapambano, ni vita ile. Mtu mwingine unamsalimia tu, kumbe amepambana na vitu fulani na yeye hayuko kwenye mudi nzuri. Kwa hiyo mudi ile nayo anaishusha kwako, kwa sababu amekutana na wewe ni kama wewe ni adui, wakati wewe huna makosa. Na ndio maana inatakiwa kuomba Mungu akupe hekima namna kukabiliana na siku. Sawa, watumishi wa Bwana, sawa? Lakini uwe na muda wa kutulia. Katika wiki nzima unaweza ukachagua masaa kadhaa katika wiki, siku ambapo haina ibada inayokuhusu, halafu wakati mwingine unaweza ukapata hata masaa 3 ya kutulia tu. Tulia tu. Haya, halafu naendelea. Napata vitu ambavyo Mungu atakavyokuwekea. Lakini 10, 9 ni 9 sasa, si ndio? Wanayakubali majukumu yao na kuyakabili bila hofu. Wanayakubali majukumu yao na kuyakabili bila hofu. Hiyo namba 9. Wanayakubali majukumu yao na kuyakabili bila hofu. Lakini namba 10 ni wavumilivu sana. Hawakati tamaa kirahisi. Hakuna aliye mkuu bila tabia ya uvumilivu mkuu. Hakuna aliye mkuu bila tabia ya uvumilivu mkuu. Uwezi ukapata mambo makuu kama hutakuwa mvumilivu mkuu. Uwezi ukawa shujaa sana mkuu bila kuwa na uvumilivu mkuu na kuwa na imani kuu. Na kama ukikata tamaa, kuanzia hapo Mungu afanye kazi na wewe. Kama hutajihatarisha, unataka vitu simple, unaogopa vita, unaogopa hofu, unaogopa kukabiliana na mambo ambayo ni challenge, basi utajikuta kwamba unafanya vitu vidogo. Lakini kama ni jambo kubwa umeliamulia, unajipanga kwenye maombi, unajipanga unaliingia. Bwana anakuwa pamoja nawe, pamoja na Roho Mtakatifu. Namba 10 hiyo. Namba 11, wana imani ya hali ya juu. Wana imani ya hali ya juu kuhusu yale ambayo unayofanya. Wanamwamini sana Mungu atawafanikisha katika mambo yote. Haya, namba 12, wanatafuta busara kwa kusoma vitabu. Wanatafuta busara kwa kusoma vitabu, kuhudhuria semina au mikutano au kongamano zenye kujenga uwezo wao. Sio semina hovyo. Hazo uwezo kaenda tena kujididimiza.
Wewe ni moto, kaa la moto, kaa kwenye kaa la moto, kwenye mafiga yenye moto. Sasa ukienda kujichomeka kwenye mchanga, huo moto utazimika. Sasa hakikisha unachagua semina zinazokufaa. Si kila kitu kinakufaa. Kwa hiyo zitakazo kujenga kutokana na fani yako, kutokana na kitu unachokihitaji. Kwa hiyo unatafuta busara nyingi kwa kusoma vitabu. Huwezi ukafanya wewe peke yako. Lazima upate mchango wa wengine kupitia vitabu, kupitia unavyosema, unavyozungumza nao. Kwa hiyo hakikisha kwamba unayapokea hayo. Hiyo ni 11. 12 sasa, 13. Wanapenda kushukuru kwa kila jambo. Hata wanapokutana na magumu wanashukuru. Wale wengine hawana shukurani. Unaona? Sasa hiyo ni effect kubwa. Sasa ningelikwambia mambo yaliyowaathiri wale ambao hawakumshukuru Mungu. Kuna jamaa wale waliponywa wakoma 10, mmoja akarudi kushukuru. Na mnakumbuka? Kama si Luka 17. Haya, kama ni Marko, Luka, it is okay. Kama Luka huko. Haya. Bwana asifiwe sana. Wewe utakumbuka wale walienda kumshukuru. Akaenda mmoja Msamaria. Wale wengi mbona wameponywa 10. Mmoja tu ndiye amerudi. Basi uwe na uzima. Yaani katika roho yako. Akapokea wokovu kupitia roho yake kwa kushukuru. Wale wengine waliponywa miili yao tu, lakini huyu ameponywa mpaka na roho yake. Kwa hiyo penda kushukuru. Penda kuangalia kitu ambacho mtu kaacha kakutendea, halafu angetenda kwake. Yaani ingemfaa kuendeleza mambo yake. Sasa kakuletea hapo, halafu ushukuru. Basi unakuta kwamba una zile baraka za kukusurprise zinakomeshwa. Unaweka mipaka wewe mwenyewe. Unapomshukuru Mungu, anakusurprise kwa sababu umemsurprise. Umempamba kwamba wewe, nimeona matendo yako makubwa, umenivusha, umenilinda, umenipigania. Bwana, mimi niko kwa ajili yako. Siishi kwa nafsi yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sasa Mungu alipoona, basi acha niachilie na kombora la baraka hili. Kwa hiyo kumbe anajua kutambua matendo yangu. Basi Mungu anafanya. 14 ni wakweli. Ni wakweli. Hawajui kupinda. Pindisha mambo. Unaambiwa fanya hiki, halafu unakuta anapiga kona na story nyingi. Nyoka ni mkweli, ni kama nimekosea. Bwana asifiwe. Nyoka katika ukweli, uwe mkweli, itakusaidia. Ndio yako iwe ndio, sio. Haya, 15 ni watu wanaosamehe na kuachilia mambo hata kama wamekosewa. Hawaweki vinyongo moyoni. Sasa ukiweka vinyongo moyoni, hata ukizungumza, hata ukiomba, Bwana anaona kile kitu ndio kimeshikilia enzi ya moyo wako, wakati inatakiwa yeye ndiye akae katika moyo wako. Kile kitu shetani anakuja na kustua tu. Hivi wewe kweli unaenda huku hivi, haja kutendea na hivi. Yaani huyu mtu, yaani inatakiwa na yeye apokee kabisa mapigo, hata watoto wake wafe. Sasa unaanza stories zingine, unaomba vizuri, kwa vizuri. Shetani anakutibua kwa sababu shetani anajua kilichoko moyoni kule. Vinyongo vitakufanya vikuzibie namna ya mawasiliano na Mungu. Yaani usiwe kwazo la namna yoyote. Saint Augustine, mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Augustine, anasema hivi, dunia ni kitabu. Andika hapo. Mtumishi mmoja anaitwa Augustine anasema dunia ni kitabu, na yale na yule asiye safiri anasoma ukurasa mmoja tu. Dunia ni kitabu. Sasa sijui huyu alifikiri vitu vingi sana. Yaani kusafiri ni kujifunza.
elimu haina mwisho. Ndio hivyo, dunia ni kitabu, na yule asiyesafiri anasoma ukurasa mmoja tu. Kama usafiri, hutaona mambo tofauti tofauti, utakuwa yani wewe unasoma ukurasa wa eneo lako tu, eneo lako, nyumba yako. Umesafiri, umetoka hapo, haya huko tu, kama yani hata uendi hata dukani kwako, basi wewe ukurasa mmoja tu. Ukurasa wako ni nyumba yako na mazingira yako. Kisafiri unaanza kuona vitu tofauti na watu wanaongea vitu tofauti. Sasa unaongeza ukurasa mwingine, ukurasa mwingine, ukurasa mwingine. Mshangilie basi Bwana Yesu jamani. Haleluya. Utayashika hayo. Tabia 15. Hakuna kitu kikubwa kimewahi kufanywa duniani bila anayekifanya kuwa na hamasa nacho. Andika. Hakuna kitu kikubwa kimewahi kufanywa duniani. Utafanya vidogo vidogo ambavyo vinawezwa na wote, lakini cha kipekee kinahitaji upekee wako katika hamasa yako. Hakuna kitu kikubwa kimewahi kufanywa duniani bila anayekifanya kuwa na hamasa nacho. Unataka kuimba viimbike, lazima uwe na hamasa ya kuimba. Unataka kuomba viombeke, lazima uwe na hamasa. Jamaa mmoja, ukisoma historia ya Coca-Cola, ilianzia Marekani tu hapo. Akaulizwa director, what is your vision? Nataka mji kale ambako kalikoanzia Coca-Cola, nataka huu mji wote, wananchi wote katika mji huu waonje ladha ya Coca-Cola. Wafanyakazi wake wakadaka hicho kitu. Yaani huyu anataka yani katika mji wote, wananchi wote angalau waonje ladha ya Coca-Cola. Basi wakaanza sasa, iweje kama quantity ilikuwa ndogo, tufanyeje ili kusudi iweze kunani, tuwe na quantity kubwa, tuwe na viwango vikubwa vya vitu hivi, alafu kila mmoja aweze kuhamasika. Ikiwezekana hata watu watembee kwenye mitaa, jamani, Coca-Cola na ladha ya Coca-Cola, yani na ladha imetengenezwa itakuburudisha. Unajua biashara ni matangazo. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Biashara ni nini? Matangazo. Kama mimi nilivyowatangazia siku moja hapa, bwana, nataka kumuomba Mungu, si ndio? Lakini afya ikiwa shida afya, kuna duka liko pale tu, kuna daktari utawakuta hapo kwenye frame hapo. Ushindwe na penyewe, umeshindwa, umeomba vimeombeka, sasa hapo ukienda utapata tu vitu haya. Ukigeuka upande wa huku, kuna mabidhaa, chakula kimepungua, sijui nini na nini, si ndio? Biashara ni nini? Tangaza biashara yako. Tunataka watu tangaza kanisa, tangaza praise, tangaza kila kitu, si ndio? Alafu moja, uwe na mawasiliano mazuri. Si unataka biashara? Si unataka viwango vikubwa? Vitu vinne hivi vikalie vizuri. Moja, matangazo yako ya kitu unachokifanya. Sio wenye miradi hapo, unielewa? Sema vizuri juu ya vitu ulivyo navyo, na lete vilivyo bora, na uviseme hivyo, uwe mkweli, sawa? Lakini uwe na mawasiliano mazuri. 3, uwe una rekodi vitu mali bila daftari.
uwe unaandika pesa inaingia, imeingiaje, unaandika. Haya, imetoka, umenunua kitu, imetokaje, unaandika. Namba 4, matumizi yasizidi mapato. Waachia ni mafanikio. Mimi nimewaachia hapo. Shangili Bwana Yesu. Mnaelewa? Niseme nisiseme tena? Sinimalizie kwa mara ya mwisho hii. Hii ina maana kama huyu Rafu alisema, hakuna kitu kikubwa kimewahi kufanywa duniani bila anayekifanya kuwa na hamasa nacho. Hii ina maana kuwa kila jambo lolote bora unaloliona duniani lilisukumwa kutokea kwa sababu ya hamasa. Ukiwa na hamasa nalo unaanzia kwanza kwa Mungu. Mungu anaona mwanangu amehitaji kitu hiki mpaka amelipa gharama hii, nampa. Amekihitaji, aombaye upewa. Atafutaye anaona, akibisha kabisa, akipiga hodi, piga hodi, anafunguliwa. Funguliwa li mlango hiyo. Viwanda, teknolojia kubwa na ya kisasa, biashara za mtandaoni, uvumbuzi na ugunduzi, ubunifu, huduma za kiroho za Injili na mambo mengine mengi, chanzo chake ni hamasa aliyokuwa nayo binadamu kutaka mambo hayo yatokee. Kwa mfano, tukitaka kwamba kanisa lifanye mambo makubwa, lazima tuwe na hamasa ya kanisa liwe kubwa, kwaya iwe kubwa, mahubiri yawe ya standardi kubwa. Yani ni hamasa. Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Tukitaka vitu ambavyo mpaka ijulikane ya kwamba kuna kanisa liko Chalinze, kuna kanisa ambalo linataka kuhudumia mataifa, ni hamasa. Kila mmoja alete utaalamu wake, nguvu zake, talanta yako, kipawa chako, elimu yako, mbinu zako. Tushauriane. Hatutaweza mambo yote, tusaidiane. Kaa na watu, hata kama wewe si mzee wa kanisa lakini unaona kitu fulani, fuata mtu mmoja, weka vitu vyako, weka utaalamu wako, uinjinia wako, hali zako, unatugutusha, tunakaa vizuri, tunakwenda hivi, unatuweka sawa sawa. Hakuna kinyonge kitakachofika mbinguni. Tunafanya vitu vyenye nguvu, tunamtukuza Mungu. Akitufuata Yesu, tunaondoka zetu, tunaacha alama hizo tulizoziacha, lakini mbele za Mungu zinatupatia utaji, zinatupatia utukufu. Bwana anaonekana, Bwana anathibitika, tunaondoka zetu. Tunawaachia hapo, kama watapata hayo maono kwa wayaendeleze. Hebu tusimame. Simama mtumishi wa Bwana. Yatosha. Utoaji mimi nilishagusia siku nyingine, lakini yatosha. Linda tabia, linda hamasa, linda utoaji wako. Utoaji ni pamoja na kile unachojitoa kwa ajili yake. Moyo wako, maisha yako, muda mrefu unafanya nini, kwenye kitu gani? Ndio maana haya mambo yanaambatana yote. Yaani tabia yako inakuletea nidhamu, inakuletea maadili, inakuletea itifaki, inakuletea ratiba, kuwa mtu wa ratiba, inakuletea unakuwa mtu wa maombi, mtu wa imani, mtu unaweza kutembea na Roho Mtakatifu. Tabia tu. Tabia inamfanya Mungu anashuka. Halafu unakuwa na hamasa juu ya kitu, unakuwa na hamasa juu ya kusudi uliokusudiwa. Halafu sasa inabakia ile hali ya kujitoa kwako juu ya jambo, kujidhabihu juu ya jambo hilo, kujitosa juu ya jambo hilo.
Unaweza ukauliza wakati mwingine, hivi pesa zako wakati mwingine zinaendaga wapi? Eneo kubwa sana la pesa zako ukiangalia mtiririko wake. Je, unanunua vitabu au unakula chips tu? Ukila chips pengine unataka kuwa wakati mwingine mama ntilie. Wakati mwingine una raha zako duniani, wajipa raha. Lakini jipe raha kidogo, fanya vitu vikubwa. Umenielewa? Usijisahau sana. Jipe raha pia. Umenielewa? Maana uko duniani. Hivi ni vitu vyako. Hukua navyo. Mungu amekujalia. Hakikisha unaviratibu vizuri. Taaluma yako unaiombea. Vitu unavyovifanya unaviombea. Ombea duka lako. Ile ni vita. Umeanzisha vita. Una vita na familia, una vita na hiyo, una vita na kusafiri kwako, kuonekana kwako. We mwenyewe ni vita. Hawakutaki duniani. Halafu sasa umekwenda kujipanga kati ya watu. Sio maadui sana. Tunajifunzaga taaluma za kuendesha gari. Gari. Maadui zako ni hawa. Yaani tuliambiwa kwamba kuna dereva kenge anayekurupuka tu, ambaye haji yani kama likenge linakurupuka. Sasa usiwe dereva kenge. Mimi hiyo nilishika kwa mwalimu wangu, usiwe dereva kenge. Kitu kinatokea, tulia. Ujue pa kuanzia, pa kupangua, pa kuweka ni vitu tatizo linapotokea. Alafu angalia aliye mbele yako. Unaendesha magari matatu. Aliye mbele yako, aliye nyuma yako, na anayekuja na ambaye mnayefuatana naye, na aliye nyuma yako. Wote wale wakati mwingine ni maadui. Lakini pia kwa nini anasema uendeshe? Yaani uwe na tahadhari. Uwe dereva ambaye unaendesha kwa tahadhari, usishikilie sana sheria. Mimi niko na haki. Sasa changamoto imefika, sasa afanyeje? Sasa na wewe si uchukue tahadhari? Uweze kuponya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ujue kwamba huyu anaweza akakorofi wa mbele, breki zikashindikana, akaja akakufiatua. Sasa ufanyeje? Alafu na huyu ambaye anayekuja ni mkwepeje? Niende wapi? Yaani unaendesha magari matatu ndugu yangu. Pamoja na la kwako, la mbele na la nyuma. Lakini hii unaofuata, hata kama la mbele linalokwenda na la mbele tunalopishana nalo, alafu na la nyuma. Kwa hiyo unapopanga biashara pia, wao hapo ni marafiki zako wakati mwingine, lakini pia ni kama maadui. Hawataki sana ufanikiwe, usiunde uadui. Bwana asifiwe sana. Uwe na hamasa na kazi yako, nao wanafanya biashara, si ndio? Biashara itafanyika mpaka Yesu anaporudi. Umenielewa? Nao wanafanya biashara, acha wafanikiwe katika njia zao, lakini wewe banana na Bwana. Wakienda kwa njia zingine wakuloge, watakutana na Bwana mwenyewe ambaye umeingia ndani yake. Maana vita sio yako, ni yake. Bwana asifiwe sana. Usio na shida na mtu, lakini ombea eneo lile mfanikiwe katika maeneo yote ambayo mliopo, ila uwe makini. Umenielewa? Haya. Mama simama, alafu nyoshe mikono yako juu. Mungu hashindwi. Usiyeshindwa hashindwi Mungu. Angalia Mungu wako sio wa kushindwa. Hata wewe mwenyewe sio wa kushindwa. Maana umemfuata aliye mshindi. Ukiondoka hapa duniani,
Umeshinda yote kama Yesu alivyoshinda yote. Oh Yesu. Angalia Mungu wako. Yesu amekaa upande wa kuume wa Mungu Baba, upande wa ushujaa, upande wa ushindi, upande wa mamlaka, upande wa ukuu. Saira ikora bakanda rabo saika ikopopopokoro saira wiriba kanda rabo shikoro sa. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi. Endelea kumwomba Mungu akupe nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu, na tena yeye ametuchagua akatuita tufanane na mwana wake Yesu aliye hai. Tutashinda yote mambo ambayo Mungu wa Israeli ametupa ili tujidhabihu kwayo, tuweze kujitosa kwayo, tutose nguvu zetu, yatakuwa na matokeo. Yehova uliye hai, tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Wewe unayetutia nguvu za kiroho, wewe unayetutia nguvu za uweza wako, wewe unayetutia nguvu za mamlaka, wewe unayetutia nguvu za uungu, wewe unayetutia nguvu katika Roho Mtakatifu. Unatuwezesha mahali ambapo hatuwezi, unatuwezesha mahali ambapo hatuwezi. Tutaona vitu ambavyo hatujawahi kuona, tutasikia sauti yako Mungu. Tutakwenda si kwa namna ya kupapasa, lakini tutakwenda kwa sababu tunajua tunachokiendea, ambacho Mungu wa Israeli umetupa kukifanya, kuanzia kile tulicho nacho, kuanzia uwezo tulionao, kuanzia talanta tulizo nazo, kuanzia pale ambapo na vipawa tulivyo navyo, tukikuangalia Yesu Kristo, wewe ambaye ni Bwana, wewe ambaye ni shujaa, wewe ambaye ulishinda mauti, ukashinda dhambi. Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, wewe ambaye umeketi upande wa kuume kwa ajili yetu, na kwamba unatusubiri tumalize kazi. Kila mmoja umwezeshe Bwana. Inua miguu ambayo imelegea, inua mikono ambayo Bwana imelegea, na hata Mungu wa Israeli magoti yaliyolegea. Watu wako wawe waombaji, watu wako wawe wenye kutembea katika mwendo wako, watu wako wawe wenye kutenda matendo ambayo Mungu yenye kuleta uweza wako na nguvu zako na mafanikio. Wewe umesema ya kwamba tubarikiwe, tufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Na haya Mungu wa Israeli uliyafunua kwa mtumishi wako Yohana, akimwambia Gayo ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na tena kuwa na afya kama roho yako inavyofanikiwa, kama roho zetu zinavyofanikiwa, kama roho zetu zinavyofanikiwa, kama roho zetu zinavyofanikiwa, tukafanikiwe katika mambo yote yanayohusiana na maisha yetu, yanayohusiana na huduma zetu, yanayohusiana na utumishi wetu,
yanayohusiana na huduma zetu, yanayohusiana na maombi, yanayohusiana na imani, yanayohusiana na uimbaji, kusifu na kuabudu, yanayohusiana na maisha yetu, yanayohusiana na familia zetu, yanayohusiana na miradi tulionayo, yale ambayo umeyafunua Mwokozi, wewe ambaye ni mwamba wa uzima, wewe ambaye ni Mwokozi uliye hai. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Jehova, wewe ndiye Mwokozi uliye mkuu. Hapana Mungu aliye kama wewe, hapana Mungu aliye shujaa kama wewe, hakuna Mungu ambaye ni mweza kama wewe, mwaminifu, Mwokozi, mwenye nguvu na haki. Omba, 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 omba. Mungu amekupa nafasi, Mungu amekupa nafasi. Wengine hawajapewa nafasi hata ya kuja mbele za Mungu, hata kukusanyika namna hii, hawajapewa pumzi ya kuishi. Wengine wameishia mahali hapo, wengine waliishia jana, wengine wameishia wakati wa usiku, wengine wameishia jana, wengine hawajaona tena muda wa kukuabudu, hata wakusikia mbinu hizi, hata wakusikia maneno haya. Hakuna wengine, lazima Mungu wa Ibrahimu ainuke. Inuka katika hamasa yako, inuka katika moto wako, hamasa yako iwe kubwa ya kufanya mambo ya alama, ya kufanya ramani ambazo sijawahi kufanyika. Fanya jambo ambalo dunia itajua ya kwamba alikuwepo mtu ambaye alikuwa ametembea na Bwana, alimjua Mungu aliye hai. Alikuwepo mtu ambaye ni mmoja wapo ambaye ameweza kujifunza duniani na akaweza, Bwana akatembea naye, halafu akafanya mambo makubwa yenye kutikisa mbingu. Wewe ndiye unayepokea ufalme usioweza kutikiswa, ili utikise falme zingine. Utikise, utikise, utikise. Shusha mioto mingine, shusha tanuru zingine, iwe tanuru ya moto wa Bwana, iwe ni tanuru inayowaka moto ulao ukaweze kuteketeza kila aina ya magonjwa na sultani zote za yule adui. Omba. Naona kuna wengine hawaombi kabisa. Yaani kuna wengine huwa wanataka kuombewa tu. Jifunze kuomba peke yako. Jifunze kuomba peke yako. Wengine watakusaidia sawa, lakini wewe uwe mtaalamu pia wa kushirikiana na Mungu, ya ushirika na Mungu. Omba. Achilia sauti kutoka ndani, achilia kutoka moyoni. Oraba kandaraba. Kama Mungu amekupa sauti, tumia sauti. Kama Mungu amekupa sauti, tumia sauti. Ongea na Mungu. Omba hivyo hivyo. Omba hivyo hivyo. Ruhusu Roho Mtakatifu bubujika juu ya Roho Mtakatifu, atakufundisha yote. Lazima baeleweke. Na kama ni ugonjwa, ugongolee pale msalabani, fika msalabani kule. Kwa jina la Yesu. Kila madhaifu yote, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Angalia kwenye mifupa na mishipa, angalia kwenye uti wa mgongo, angalia kwenye miguu, angalia panapouma. Leo pashitaki msalabani. Damu ya Yesu inasafisha, inanena mema. Damu ya Yesu itakase nyumba yako, itakase moyo wako. Damu ya Yesu. Hebu waliokaa wasimame, wasimame. Nataka uwe serious. Uweze ukapigana wakati umekaa. Onyesha kama unapambana. Onyesha kama unapambana. Nataka tu, kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni mgonjwa, anasema mwitike yeye fadhaa zako. Mwitike fadhaa zako. Mpe. Njoni kwangu wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Peleka mizigo yote kule. Mzigo wa magonjwa, mzigo wowote ule, mzigo wowote kwenye kazi. Hata kama wakati mwingine pesa zako zinaonewa haki ile ya posho yako, haki ya biashara yako au ya mshahara wako, hakuna haki. Sasa Mungu aingilie kati. Mungu aingilie kati kazi yako. Mungu aingilie kati. Haki zako zote zipatikane. Mungu aingilie kati leo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Aingilie kati, aingilie kati, aingilie kati, aingilie kati. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aingilie kati leo. Jina la Yesu. Biashara yako Mungu aingilie kati. Katika ulimwengu wa roho. Mafanikio yako Mungu aingilie kati. Jina la Yesu. Mafanikio ya afya. Roho za mauti. Roho za kukatisha tamaa. Roho za kutokusonga mbele. Tunazipiga kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangusha kila ufalme kwa jina la Yesu. Ufalme wa magonjwa tunauangusha. Ufalme wa mauti unaanguka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila alotegeshwa roho za mauti, kila alotegeshwa roho za magonjwa tunaziangusha. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Jina la Yesu Kristo. Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Hakuna lisilowezekana. Jina la Yesu Kristo. Hakuna mkataba wa kuwa katika hali ya uduni. Hakuna mkataba huo. Kwa jina la Yesu. Hakuna, tunavunja mkataba. Tunavunja mikataba. Tunavunja mikataba. Kwa jina la Yesu. Kila minyororo ya magonjwa, kila minyororo ya mauti inakatwa. Kila kamba zao za mauti zilizobeba mauti zinapigwa. Haya, wanaohitaji maombi haraka sana, nahitaji tu wachache tu. Hitaji maombi kama unaumwa lakini unajisikia kusukumwa kufika madhabahuni, wewe unajisikia kusukumwa au juu ya kazi zako au juu ya mradi wako au juu ya maisha yako au ndoa yako, haraka haraka ukiwa wa kwanza ni muhimu. Ukifika hapo nyosha tu mikono, nyosha tu mbele za Mungu. Jaa hasira ya Roho Mtakatifu tu hapa. Wewe jaa Roho Mtakatifu tu. Jaa hasira, jaa hasira. Shitaki hayo mambo kwa sababu wewe Bwana anakujua. Yaani wewe ukifika hapo wewe pambana, pambana, pambana. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hii ndio kazi. Roho Mtakatifu, hii ndio kazi. Roho Mtakatifu, hii ndio kazi. Roho Mtakatifu uliye msaidizi. Ondoa. Beba vyote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana kutendee. Bwana kuvike uwezo. Unayaweza mambo yote katika yanayekutia nguvu. Na hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana kwa imani. Imani yako iwe kuu. Imani yako iwe kuu. Usonge mbele. Omba sasa. Yaani kila kitu Mungu katika maombi haya atafanya. Hata magonjwa yataondolewa mbali. Utaona unakuwa na afya. Bwana atakuwezesha, atakufungulia katika jina la Yesu. Pokea hamasa. Pokea hamasa ya kufanikiwa. Pokea hamasa ya kufanikiwa. Pokea hamasa ya kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana kutendee. Bwana kutendee. Bwana ameiona imani. Bwana vita. Yesu ndiye mshindi wa vita. Yesu ndiye mshindi wa vita. Yesu ndiye mshindi wa vita. Vita vyote ni vya Bwana. Vita yote ni ya Bwana. Bwana kutendee. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tembea mchana wa leo. Bwana hamasa hiyo. Bwana moto huo. Kwa jina Bwana kuvike moto mpya wa kuendea baraka zako. Mafanikio yako. Kwa jina la Yesu. Bwana tembea. Hakuna anayeweza kuzuia. Hakuna anayeweza kuzuia. Hakuna anayeweza kuzuia. Hakuna anayeweza kuzuia. Vuka ng'ambo nyingine. Vuka ng'ambo nyingine. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea katika miguu yako, utosi wa kichwa na nywele. Pokea. Ndio. Omba.
Kwa jina la Yesu. Roho zote ambazo zinazuia baraka zako naziapisha kwa jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Akushike mkono. Akushike mkono. Akuvishe uwezo. Akuvishe uwezo. Uyashinde yote. Uyashinde yote. Bwana kufanikishe. Bwana kufanikishe. Ndio. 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 Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Amekutamani wewe. Amekutamani wewe. Jaa Roho Mtakatifu. Jaa zaidi. Jaa zaidi. Ondoa hofu na mashaka. Yes. Holy Ghost. Dwell inside. Feel Holy Ghost. Holy Spirit. Ndio. Tembea ndani yako. Moto. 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 Utafanya vitu vya kawaida. Bwana kufungue. Bwana kuwezeshe. Vuka mipaka, vuka mipaka, vuka mipaka. Bwana kuwezeshe. Pokea uweza. Pokea nguvu. Yes. Yes sir. Pokea nguvu. Pokea neema. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Hamasa kubwa. Hamasa kubwa ya kufanya makubwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fanya mambo ya kipekee. Fanya mambo ya kipekee. Fanya mambo ya kipekee. Fanya mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Mipaka yote iliyo kumefungwa ifunguliwe. Funguka, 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 funguka. Yes. Ni wakati wake. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu. Funguka. Toka katika kizuizi. Toka katika vizuizi. Toka katika vizuizi. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Pisha. Mateso. Mateso na kuapisha leo. Toka kwa binti. Toka kwa binti. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea nguvu. Pokea hamasa. Pokea ushindi. Pokea ushindi. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Vilivyozuia maisha yako toka na visambaratisha damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio. Lazima achia baraka zake. Achia mafanikio yake. Achia. Jesus. Weka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe adui. Jesus. Toka kwenye maisha yako. Pisha. Toka. Toka na kukemea. Kwa pisha leo. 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 Achia baraka zake. Achia maisha yake. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Mama huyu kwa jina la Yesu baraka zake azipate. Mrejeshe, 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 mrejeshe. Rejesha, rejesha nguvu yake. Popote pale, popote pale. Adui pale. Yes. Umtetee. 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 Mtetezi wetu yu hai Yesu Kristo. Wewe ni mtetezi. Wewe ni wakili. Mtetezi wetu yu hai. Hata simama. Hera makarabo saka. Mwezeshe huyu mama tena. Mwezeshe, mpandishe. Pandishe viwango vingine vya mafanikio. Akushangaze. Umshangaze. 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 Roho wa Bwana ingilia kati maisha yake.
Ingilia kati maisha yake. Dharau zote, dharau zote, dharau zote, dharau zote alizodharauliwa nazizika leo, nazizika leo. Wala zisiwe na sauti tena kwenye moyo wake, wala zisimsumbue kwa jina la Yesu. Tukuitike wewe, fadhaa zetu tumekuitika Bwana. Fadhaa zake zote umezichukua pale msalabani kwa damu ya Yesu. Itakase maisha yake, takasa moyo wake, takasa familia yake, takasa watoto wake, takasa mume wake, takasa ndugu zake, takasa nyumba yake, takasa maisha yake. Rejesha tena vilivyokuwa vimeibiwa, vilivyokuwa vimetoweka. Virejeshe yaliyoliwa na madumadu, parare na nzige na tunutu katika jina la Yesu. Miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na parare, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na madumadu, kwa jina la Yesu rejea, rejea, rejea. Mpe ari mpya, mpe ari mpya, mpe ari mpya, shauku mpya ya kufanya kazi kwa upya kwa jina la Yesu. Kama miaka ya tai ya ujana, rejesha ujana wake kama tai kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo wakati wako Bwana, kwa jina la Yesu. Yesu uliye hai, Bwana wa majeshi, wezeshe, wezeshe binti kwa uweza wako Bwana. Hamasa yake, hamasa yake, shauku yake, moto wake kwa jina la Yesu. Pokea majibu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaliyomuonea, yaliyo vizingiti, kwa jina la Yesu na vitowesha, na vitowesha, na vitowesha, na vitowesha, na vitowesha, na vitowesha, na vitowesha kokote kule. Na bisha kwa jina la Yesu kuhusiana na taaluma yake, maisha yake na anachokifanya na nyumba yake, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu mbariki, umnemeshe, umwezeshe Bwana. Fungua malango mengi na uzao wake ukaubariki. Bariki maisha yake, bariki taaluma, bariki kila kitu na kutumika kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sura mpya, pokea hamasa mpya, pokea nguvu mpya. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Yes, anakuhitaji huyu Roho wa Bwana. Nakemea roho zote za uonevu katika maisha yake na kuapisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu Kristo, wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka pepo zingiti zote, wewe pepo wa ukoo, laana zote simwandame tena. Mauti pisha leo. Yes, yes, yes. Jaa ndani, jaa ndani yake, anakuhitaji wewe. Yes, Yesu huyo, Yesu akae ndani ya moyo wako. Yesu atawale maisha yako.
Yesu atawale kila kitu, damu, mishipa, mifupa, kisichokaa sawa sawa kifyatuke na kutoka. Toka katika mafanikio yake, toka katika hamasa zake, toka katika lile analolifanya. Yesu akutendee na zaidi, akupe kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Anakuhitaji Yesu. Roho Mtakatifu jaa ndani yake, umsaidie. Umsaidie. Saidie. Yes, ndio. Jaweza. Roho Mtakatifu, yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye moto, yeye ndiye uweza, yeye ndiye uzima. Jina la Yesu. Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yehova. Pokea uweza. Pokea uwezo wa kufanya mambo ambayo ni makuu kuliko yote uliyoyafanya. Nenda standard zingine, nenda hatua nyingine, nenda wigo mwingine, wenga ngazi nyingine, nenda hatua nyingine. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yesu. Pokea ushindi. Pokea uwezo. Amua kutoka ndani. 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 Ndio. Frika. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mwachie Yesu. Yes. Kwa jina Yesu. Pokea uwezo. Pokea nguvu. Pokea mamlaka. Pokea ushindi. Tembea tena. Wewe neema nyingine. Tembea. Vuka bahari. Vuka yote. Mwachie Yesu. Usiwaze. Mwachie Yesu. Aliyevuka. Yes. Jaa nguvu. Jaa uwezo. Funika macho. Ni kitu gani hasa ambacho kinachozuia? Yaani kwamba usitembee katika uwezo wa kiungu. Ni kitu gani sana kinazuia eneo la mafanikio yako? Hamasa hiyo, moto ulionao huo, Yesu atauchochea. Sasa tunataka tupapige hapo kwa damu ya Yesu. Tupige hapo kwa jina la Yesu. Pige hapo kwa jina la Yesu. Pige hapo kwa jina la Yesu. Piga hapo katika jina la Yesu. Ngumi ambayo haipigi hewa. Piga penyewe, ngumi ya kiroho. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu Kristo. Haya, omba ombi la mwisho. Piga vitu ambavyo vinazuia mafanikio yako. Kama ni magonjwa Piga tu kwa imani, utaona yanatoka tu yenyewe. Na wewe ni mtumishi wa Mungu.
katika jina la Yesu. Yaani piga kwa nguvu, usiombe kama umechoka. Toa sauti kali, toa sauti ya hasira. Hasira, hasira si ni hasira ya Roho Mtakatifu tu. Hasira lazima iwake, hasira lazima. Kwa jina la Yesu amekuchezea. Kwani yeye ni nani? Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana, tena unaye. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu na kupiga, kwa jina la Yesu na kupiga na kubomoa, kwa jina la Yesu. Wewe adui wa mafanikio yangu, na kupiga na kubomoa na kukanyaga na kuseta kuzimu, kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, toka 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 laana, toka laana, toka laana, toka roho ya mauti. Kemea roho ya mauti, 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 kemea roho ya mauti. Mchana huu roho ya mauti hatuitaki, hatutaki wakati wa jioni wala usiku. Katika jina la Yesu, wewe roho ya mauti, toka juu ya watoto wetu, vijana wetu. Hatutaki kwa jina la Yesu, hatutaki kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea, kemea, kemea maroho ya mauti, maroho ya mauti yasiyo na sababu, yasiyoruhusiwa na Bwana. Toka juu ya watoto wetu, toka toka toka. Piga, piga roho ya mauti kwa ajili ya maisha yako. Piga roho ya mauti kwa ajili ya ndugu zako. Piga roho ya mauti hata kama ndugu zako wako hospitalini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama yuko mochwari lakini anapewa uhai, afufuliwe kwa jina la Yesu, afufuliwe kwa jina la Yesu. Bwana afanye mambo ambayo sio ya kawaida. Tunayaweza mambo yote katika yale tutia nguvu. Arudi kwenye uhai tena kwa jina la Yesu, kwa kuwa yeye ni mkuu wa uzima, tena ni ufufuo, kwa jina la Yesu. Pokea uhai, aliyekufa hainuke, afufuke, awe hai tena. Fanya vitu vikubwa kuonyesha wewe uko hai kiasi gani. Ukumekufa katika eneo hilo, inuka katika eneo hilo, onyesha uhai. Na ndugu zako ambao waliokufa wawe wazima, ambao hawajazikwa, ambao wako kwenye kusudi la Bwana la kufufuliwa, kwa jina la Yesu. Wale ambao tu walio katika ratiba ya Mungu, kwa jina la Yesu, hao watakwenda. Lakini si hivyo kwa wale ambao bado wanaishi. Mchawi hawezi, mganga wa kienyeji hawezi, mganga wa kienyeji hawezi, mchawi hawezi juu ya maisha yetu, watoto wetu. Yes, yes, uliye hai, tufanye kuwa hai tena. Onyesha shauku ya moyoni mwako. Unamhitaji nani hasa? Leo utakapotoka hapa, utatembea na nani hasa ambaye rafiki yako? Tembea na damu ya Yesu. Tembea na Yesu katika roho. Tembea na maneno ya Yesu. Tembea na maneno ya Bwana. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Yes. Yesu rafiki wa kweli. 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 Jidhihirishe Yesu. Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, tunalibariki jina lako Bwana takatifu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza mkuu. Umekuwa pamoja nasi Mungu wa rehema tangu ulipoingia
Tumeziona nguvu zako Bwana, tumeona uweza wako Mungu, tumemwona Roho Mtakatifu ambaye anatuhudumia hata sasa. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako. Asante Bwana kwa ajili ya mpako wa mafuta wako. Baba wa mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa habari ya ibada nzuri, kwa ajili ya ibada nzuri hii Bwana ambayo umesema nasi Mungu, kwa habari ya hamasa, kwa habari ya tabia, kwa habari ya utoaji. Mungu tusaidie Bwana, tusaidie mfalme wa amani, tukawe watendaji wa neno, si wasikiaji wa maneno. Maneno haya yasianguke chini Bwana, ukayachore katika Mungu wa rehema mioyo yetu. Baba, asante kwa sababu Mungu utakwenda kutusaidia katika utendaji Bwana. Barikiwe jina lako hata kwa ajili ya mtumishi ambaye amepunguza pia hata nguvu. Bwana ukamuongeze, Bwana ukamzidishe. Mungu endelea kumtumia zaidi na zaidi. Asante Mungu kwa kutuhudumia. Asante Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunayaweka yote mikononi mwako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Wote tuseme amen.